kupande, ni kupande. This house is love. Kwa venye maji mejaa huku kwa. Yesu. Kwa mahali kumejaa maji. Hey, do you come with two teachers? You were not informed. What is it, Charlie Boy? Sawa mumu don't tumo. Charlie Boy, na ya mumu na itu. Amka dovanya kazi. Failure. Amka dovanya kazi. Failure. Fundi, huko kuna mtu anataka kuniambia nataka nyumba. Nataka mwongee. Run for your life, fool! Run! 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 What is it, Charlie Boy? Sawa mumu don tubo. Nyumba kwa kwa na kupa mbili.
ngapi hizo? Kwa mwezi. Okay, nyumba ile mbili unaweza panga. Wewe unaonekana kuna shida. Nitakutafutia mabati sita. Ati? Patini. Ni mabati tatu, nikujengee kwa kibanda hapa nje kwa kile ngapi? Ulale hapo kwa sababu inaonekana hii ni wale ambao wanakuja kufungua. Sasa bado tuingie ingie tunaona kama ingie tunaingilipi. Sasa fundi hebu sikiza. Hata hakuna haja nisikize. Sasa nimekuambia mimi natafuta kibanda. Kwa nini mimi naenda kuuza mboga ama naenda kuharibu nani kazi yangu? Niko natafuta nyumba ya kuishi si kibanda ya mboga. Ingawa kulingana na vile unasumbua hata vile unapagia nyumba ya wizi kae. Sasa nilimbii zangu ni wamtanipa kutoka toka tu juu niko na kazi mimi nilikuwa nafanya hapa. Yesu! Unanisimamishia kazi. Sasa basi acha niende kutafutia wengine. Na ujue si nyinyi pekee mko na nyumba nyumba. Mbona sijajaja? Mtu anakaa mimi mtu anakaa mama. Sasa tunaenda kutafuta kujiita kazi mfuko. Mfuko hapo bado. Unafika ile hapo. Ukifika, ukiingia mwezi The blood we are sharing, there is God.